maana yake ni bandari, maana yake ni barabara. Kwa hivyo kwa uwanja wa ndege kama mlivyosikia, tayari fedha zimeshapatikana za kuifanya kiwanja cha ndege cha Pemba kuwa kiwanja cha kimataifa. Pemba oye! Tunatarajia kazi hiyo itaanza ili uwanja wetu huu uwe wa kimataifa, ndege kutoka nje ya nchi zije moja kwa moja Pemba. Kwa upande wa bandari, bandari ya Mkoani imeshaanza kujengwa, bandari ya Shumba imeshaanza, lakini na bandari ya Wete mipango iko katika hatua nzuri ili tuweze kupata fedha nayo tuijenge bandari ya Wete, tuifungue Pemba kwa maana ya bandari. Haya yakae vizuri, lazima tuoneshe upendo kwetu kwanza. Alafu upendo huo utamsaidia Mheshimiwa Rais na Makamu Mwenyekiti wetu kutekeleza majukumu yetu ipasavyo. Bila ya upendo aidha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi hapo kesho anatarajiwa kulifungua kongamano la sita la lugha ya Kiswahili la Afrika Mashariki katika ukumbi wa Baraza la Wakilishi Bopwe Wete. Nikiripoti kutoka hapa Kiswani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.